Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Sasa sikilize. There are a number of MPs from the mountain now posting that they'll not vote or they vote no to the impeachment motion against Deputy President Rigathi Gachagua. Ukiingia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii utaona wabunge wengi sana kutoka Mlima Kenya na sehemu zingine tofauti wakisema kwamba wao watasema hapana kwenye swala la kumpeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Tulitoka kwenye signatures, ikapelekwa, ikasikilizwa, watu wamepewa muda wa kupitia pitia baadhi ya vitu ambavyo vinafanya naenda nyumbani. Sasa tutarejea tena. Watu sasa wapige kura sasa. Mimi napinga, mimi nakubali, mimi napinga, mimi nakubali, mpaka muda sasa wa kujua kama naenda nyumbani au kama haendi nyumbani. Sasa sikiliza. Unaambiwa wataalam wanasema they are just lying to him. Wanamdanganya. So wanamdanganya kwa nini? Wametupa hapa mfano kwamba nominated MP Sabina Chege had publicly stated that she cannot support an impeachment motion against the deputy president. Unielewa? Sabina Chege kuna wakati alisema, when it comes to swala la si kuimpeach deputy president, hiyo haiwezekani. In fact, kuna kama kipindi alionekana kumsupport hivyo Rigathi Gachagua. But again, Sabina Chege ni nani? Namjua. Ni mtu ambaye alikuwa na Uhuru Kenyatta. Watu waka struggle, and I think Sabina alikuwa amefika level nyingine ya juu sana. Nakumbuka kipindi hiko wako na kina Raila, Mata, kina nani wale, Sabina kuna sehemu alikuwa ameshafika kisiasa. But mimi sehemu aligeukia na akawa wa Ruto na akaingia Kenya Kwanza, mimi hata sikuelewa. But again, mwisho siku wanasiasa wako hivyo, wanaendaga sehemu ambapo kuna vitu unaelewa ninachokizungumzia. Now what these MPs are doing, it's a subtle communication to those holding the purse strings. They are telling the deputy president to open the purse strings like the other side, and they'll vote according to the persons who buy their vote at the highest price. This is normal in parliament. Our MPs expect to be paid to vote for anything. Acha nikwambie, unajua kuna vitu vingine ambavyo leo hii ukitaka kufanikisha kwenye bunge lazima utalipa. Ni vitu ambavyo vipo, lakini sio lazima waambiwe kwamba vipo. Na sio lazima watu wanaofanya hivi wakwambie kwamba ndo tunafanyaga hivi. Hapana. Wacha hata kabla sijazungumzia hata impeachment ya Rigathi. Hata hawa cabinet secretaries. Nilishawapigaga story hapa nikawaambia. Sio kila cabinet secretary ni wa William. Hapana. Kuna wengine wanaletwa na marafiki. Sio wengi vile, lakini kuna wengine wanajua, okay, mimi kwa sababu mimi ni Faruk, kama mimi ni mtu fulani fulani najuana na rais, nataka huyu awekwe hapo. Of course Rigathi ana watu wake, huyu awekwe hapa. Umeelewa? But again, ndo upite pale. Kama wewe sio wa Ruto, then inamaanisha kuna namna fulani lazima ucheze. Namna ya kucheza ni kutoa pesa ili upitishwe. Usipotoa excuses zitakuwa nyingi. Hao wengi wao ambao wamepita hapa, kama sio Ruto, then lazima unatoa kitu. Usipotoa utabaki kama yule, kuna CS alibaki akachukuliwa mwingine. Yani ni kitu cha kawaida tu, yani washazoea, ndio maisha jinsi yalivyo. Usipotoa utafanya nini? Just the same like my court is squeezy. Yule mtu ambaye anafuatilia kesi lazima umcheki nyuma ya tent, umwambie inakuaje hapo ndugu yangu, mimi niko hivi na hivi, wewe fanya mambo tuone inakuwa. Yani sasa ni inadepend ni wapi kuna kitu kizito, basi ndo wanaenda nayo sasa. We obviously know that Gachagua cannot beat the other side with the purse string. Hata kama ako na pesa, hana kama ya wengine. Of course when it comes to ni kulipana, if sasa watu wameamua sasa ni nguvu za kihela sasa zitumike, wacha wale watoe sisi tu. Of course Gachagua bado hawezi akafikia hapo. Unaona sasa utalipa wangapi? It's a lot of money ambayo inatakikana. Wewe unaweza kujipiga kifua kwamba utalipa, utaumia. Ulipe kumbe hujafikisha namba ambazo zinatakikana, au hata waende wakucheze. Au labda hujafikisha hizo namba za kutoe. Na ndio maana kuna watu wengine wanaambia just resign. Ndio yani wewe usipoteze pesa nyingi, uanze kujipanga upya, kuna kisimpathy fulani watu watakuonea.
Sasa ndo maana unaona hizo stories zote zinakuja mtazamaji wangu. Now, I correctly predict that. Sasa unaambiwa I correctly predict that kipipiri MP Wanjiku Muhia and Kajiado North MP Onesmus Ngogoyo who have posted that they will not support the impeachment motion will in fact support it. Deputy President Rigathi Gachagua should not place his hopes on these MPs. Asiwategemee hawa wabunge. His goose is cooked. Once he tables his defense pleading in parliament, he should not wait for MPs to vote for the impeachment motion against him. That will be a death knell against his future political ambitions. Kama tulivyokuambia kwamba inaweza kawa ni noma sana kwa upande wake, kama anaweza akachomoka tu yani wewe inaweza kawa muhimu kidogo. Yes, that's the reality. He should simply resign and wait for, not wait for, but wait to fight for another day. Otherwise, if he impeached, hata kiti ya kale lipawezi simama, hata kazi ya kasarani kwa serikali hawezi pewa. Msikia? And he should not wait for the president to save him. The president is done with him. Their relationship is irretrievable, broken. Hii maneno ni yeye alijiletea. Anyway. But ni wapi? Mimi unajua kuna kitu natamani na nimekuwa nikifuatilia, you know, tusaidiane kidogo hapa. Hivi ni wapi vitu viliharibika kabisa yani? Yaani vitu vimeharibika kiasi cha kwamba havingeweza kutengenezwa. Ni sehemu gani? Kwa sababu sawa kulikuwa na kama utofauti fulani mwanzoni kama mnakumbuka vizuri, amechelewa kwa meeting, hajapewa ndege nini. Nakumbuka kwenye bunge Kichunga akasema unajua ndege zilikuwa zinakuwa maintained kidogo, zinatengenezwa but very soon atapewa, everything will be okay. Afu kama kuna kipindi vitu vikarudi, nakumbuka wakaanza kufanyaga tours, you know, mlima wapi huko Naruto, yeah, mlima Kenya, wakaanza kufanya tours kidogo vitu vikawa bado havieleweki bwana, vitu vikawa havieleweki kidogo tukaona stories sasa zinakuwa nyingi. And Rigathi akazungumza maneno mengi sana. I think maneno hayo ndio yalimletea shida. For me, I think kushambulia ambao alikuwa anashambulia kwenye mitandao ya jamii na kwenye rallies ndio ilimletea shida kubwa sana. Kwa sababu I remember Rigathi alisema, you know, kuna kama kauli fulani alianza kutumia, ni sisi tulimweka kwenye hiyo ofisi. You know, ilifika point mpaka wanatajana majina. And I told you guys kwamba tulikuwa kwenye stage ya kushambuliana bila kutajana majina. Ikafika point sasa watu wanatajana majina. Sisi ndio tulimweka kwenye ofisi. Kidogo nimeanza kuona akaanza kuzungumzia siku ya Dani, siku imefanya nini. Si akaongea mambo mengi. After maandamano ya Gen Z nakumbuka. Ile press ambayo alifanya ile press after ile, hapo ndo nadhani vitu viliharibika. Kwa sababu jamaa alifanya press and Ruto was like, "Mbona anafanya press after mimi nimeongea?" Alafu anaenda kinyume. Kwa sababu nakumbuka Ruto alifanya press akasema eti akaita Gen Z majambazi, sio nini, kuna maneno fulani. Kuna kama walijaribu kuna namna walikuwa wanajaribu ku twist story ya Gen Z na nini. But Gachagua naye kujitokeza akaanza kusema, serikali haikusikiliza watu, sio nini. So utofauti uko sio unaonekana na waziwazi. Jamaa ametoka kabisa kwenye line ya inaokuwa mtu wa Ruto kuja huku kuanza kuongea mambo hayo. So I think kitu ambacho kilifanya vitu vikaharibika zaidi ni pale ambapo Rigathi alikuja kulipuka na mambo ambayo serikali haikuwa inafanya vizuri. Of course, mtu yeyote tu ambaye anazungumzia serikali vibaya, of course lazima watadeal na wewe. So you can imagine a deputy president ambaye president mwenyewe ndo amemweka pale. Ameanza kuongea vibaya kuhusu vitu ambavyo anafanya president. Nataka uniambie hiyo ingekuwaje. Hiyo ingekuwaje? So kama anafikiria mlima na maneno yake ya watu wa mlima ndo walikuweka hapo itamsaidia, then anapoteza live. Hiyo I'm telling you. So sisi yani macho ni kwenye bunge na wabunge. Tuone watafanya nini. Sisi ndo tulibaki sawa. Nyinyi ndo mlimweka, lakini usipochunga unakuwa impeached. Mimi ndo kitu ambacho naweza, labda vitu vibadilike. Unajua dunia pia mambo ni mengi. Unaweza ukasema atapelekwa nyumbani. Kesho mambo yabadilike, ukute bwana majamaa washasikilizana. Siasa ndo hivyo, kesho adui, kesho kutwa rafiki, mambo yanatengenezwa, wanaendelea kufanya kazi pamoja. But again,
Ilipofikia watu wako very serious na swala la kuimpeach Rigathi Gachagua, watu wako very very serious, so tunasubiri kuona itakuwaje. But mfuko brown envelopes, hey, sasa hivi ni kushindana pesa. So Gachagua kama ana hela za kutosha, wacha watu waende Karen watoke na brown envelopes, hiyo atafaulu, but ina depend ni wangapi. Na hey, hata ikijulikana itakuwa ni shida. But again, when it comes to money, Ruto, okay. Ruto anasemaga hajai kushindwa. Hii wacha tusubiri tuone. Ruto ana options mbili tu. Msamehe au apambane na Rigathi. Na Rigathi akimshinda kwenye hili hapa. Rigathi akimshinda kwenye hili watu hawataelewana, lakini mimi nakwambia itakuwa ni noma. Ruto akishindwa kumtoa Rigathi, usidhani eti kuna urafiki utatokea. Jamaa amelia namna baba amehangaishwa, amefanywa nini. I don't think hata akirudi kwa line amejifunza. Hata kirudi kwa lana amejifunza, kwa sababu hata kuwa na hata weka ukaribu ambao alikuwa anaweka hapo nyuma. Haitawezekana mtazamaji wangu. So hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye happy comments, unaonaje? Atoe pesa au hiyo pesa aende atumie atumie kujipanga upya. Ana options tu hizo sasa. Atumie hela mwage wabunge wa you know wa support, ama hizo pesa ziweke ya resign aende ajipange, ama tafute Ruto, kwa sababu naye Ruto naye kumtafuta naye inaonekana inakuwa ni ngumu. Unajua Gachagua pia na kikiburi fulani kwamba mlima Kenya nini, you know, sio nafai kukubembeleza mama. Wewe. Haya, sawa, acha tuone itakuwaje, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.